Kwa majina ni Steven Odhiambo Tiano. Na Steven Odhiambo, Morocco na Croatia labda unavute upande gani? Mimi niko nyuma ya Morocco. Na yupo nyuma ya Morocco Steven Odhiambo. Jambo. Si jambo. Mchono wa leo kati ya Morocco na Croatia. Kwanza mimi naitwa William Obat, mimi ni mkaji wa Siaya. Na tena mpigaji biashara katika hii jiji letu la Siaya. Nikiongea kwa mambo ya mipira, mimi niko katika nyuma ya Morocco. Kwa ajili ukiangalia Afrika, Morocco imejaribu sana. Hakuna timu ingine hapa Afrika imewahifika penye Morocco iko. Sasa sisi kama watu wa Afrika, kama wana Afrika, mimi kama Muafrika, niko nyuma ya Morocco.